It's a very delicate bus that we are driving. And because we have done the bigger thing by accepting to support someone who is not from our community. Na hii miaka yote tumekuwa tukiambiwa ati sisi ndio kabila wa mwisho. Hatuwezi kuunga mkono mtu mwingine. Tukianza kujipanga na kuwa na chama yetu, tusiletewe makasiriko na tusiitwe wa kabila. Sababu kama ni kujibeba, kama ni mimi na wewe, ni rahisi tuende tuseme huru baro nini, ni rahisi. But if you are not alone, my friend, ya watu wote ni sisi tumewabeba. Na kukiharibika ni sisi. Tuko na maswali kutoka kwao, kutoka kwa watoto wetu, na hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na unajua lazima tuangalie pahali tumetoka, sio rahisi. We must be hopeful of the future. But also you must know where we are coming from. Na mzungu anasema, if you don't know where you are coming from, you cannot know about where you are going. So, kwa wakati huu, nekata kukote usiwa, netoto walo kahora. Eh? Wacheni kutupuleka na lieng, tuwede na speed yetu. Eh? Pole pole diyo tu, tujue pahali tuafika. Lakini, nikimalizia, mwashimu wa yufraya, na wewe ni kutume pia. Arutere. Hey, my God, hey, tuto na mungada, ata mimi, mimi, sio tu kuwa na mungada, mimi diyo mbunge wako. Hata akikosa basari na kujaka kuwamu. Mimi diyo nampea basari. Tunampele raisi. Tulimchagua mwaka wa 2013. Mwaka wa 2017. Tukamchagua, sio mara moja, kwa safari mbili. Safari tulimchagua. Kwa sababu kama hiyo barabara kuja hapa Mugoiri. Ni haki yetu kupata hiyo barabara. Na kangata nataka, nani munga dole ki, na katole kito hika nyamutumi wa mwe. Tika, we munga dole ki, ikia kwela uhikanieri, kini kata muone fara. Sio lazima, kangata akafanya harusi, ndio barabara ya Mugoiri itengenezwe. Ni haki ya watu wa Mugoiri kuwa na barabara. Na kuna kitu kingine tunasema, tina uhuru, turu kwa mwali ya kukiura, kwa mukiri, kuwa liretene. Unajua mimi niliongea hii maneno, mwaka wa 2018 hapa hivi, mambo ya maendeleo hapa. Kama sikiongea, wale wengine ambao sasa hivi wako kwa serikali, magezi ile kuko na toa huoni tena. Kwa hiyo mtaendelea kuongea, because tukinyamaza watu wengine Kenya hii wanafikiria watu wa eneo hili wameshipa mpaka wanatefea. Hivyo ndio wanafikiria. Kwa hiyo lazima tuendelee kuongea na kukujana ya kwamba maendeleo ni haki yetu. Kusema hivyo sio kumkosea rais wetu heshima. Na pia rais wetu na yeye lazima akuwe tayari kuturuhusu tujipanga. Kujipanga pia ni haki yetu. Tulumugani ni rowe. Na ugani wale kia kutila mula soka ake. Na musi. Sasa, ee, anaenda. Na hako na bahati. Tumemchagua mara tatu. Mia yuishi ni mmenichagua mara nusu. Wacha mara tatu. Hii tumemchagua mara tatu. Vile tunataka ni aache kuingilia mambo ya siasa ya transition. Please leave it alone. It will frustrate you. You will not manage. You will get answer. Uko kena kwa dimura. Kurukuriro. Kumanya gerera. For something which you can avoid. Kibaki haku jingiza hii maneno. Atinani atakuja baada yangu. Tunataka raisi ya kumzike aliyake wega. Ani kia kuri ya wega kati masaji. Turu ni alute ito wira wake. Na tokinyo urute wote by the way. Wira na wawo tika hau kuri. Nukuri oni ibea. Heo kiyokoka na hati na hape. Na hapele. So wacha kujiweka stress mingi ni ya nini sasa. Nani ya mekotu? Mimi ya hatuna shida na wewe. Hakuna mtu wakona shida na raisi Uhuru Kenyatta. Ile takikisha. Wekire tu tutakuja tusikue. Tupeleke mbele. Sasa, wewe, baada ya kupumzika na kwenda retirement vizuri, unaanza kujiwekelea kazi ambayo itakupea stress. Kazi nyingine haiwezekani.
kama ya kujaribu kufanya Raila la president, impossible work. Afadhali ukajoge mawe kwa kuwale. Hiyo ni kazi ngumu sana. So really we want to plead with the president. Stop worrying about succession. Kenyans will decide, Kenyans watajiamulia, watu watajipanga. Tupatia tu baraka sisi kwa watoto wako, tujipange kwenda huko mbele. And you will go home with honor and dignity. Venye Kibaki alienda nyumbani with honor and dignity. Mtu akitoka Mombasa na ndege afike Nairobi kwa airport, anachukua mizigo yake anaenda nyumbani. Haanzi kujiuliza ati hii ndege inaenda wapi. Yeye amemaliza safari yake anaenda zake. Nastahi kuongea siasa kwa sababu Kang'ata na mheshimiwa Highfly wameongea yote. Kwa vile mimi niko hapa kama rafiki na kama mmoja wa hii familia, ningesema mtosheke na hiyo ambao wameongea. Lakini niseme tu machache sababu nimesikia Highfly vile ameongea, nimesikia Warutere wanawasi amani dako yuwa, my very good friend MCA wa huko wako. Nimesikia mheshimiwa Esther, my first born, na mheshimiwa Kang'ata vile amesema. I just want to say something. Mulu amenya kakule imete, tikule ya kete yate. Ah. Na mudhi, daipe kaka irigu. Haifuraya na mekusikia. And me, I want to support you fully. How about you too? For the first time in the last 30 years, can you imagine like well? I never go to Lagoa. Kuma mwaka wa 1992. Next year, I'm going to go to that. Mugikuyu, dali ya corona, mudo mumutoko liya leading wagi tekiya president. So in 1992, so ina mwai wake baki na mwai must go jido wa matiba wa huku. Toki waka 97, so ina kibaki. Toka 202, so ina uru wa Kenyatta na mwai wake baki. 207, so ina kibaki. 2013, so ina uru wa Kenyatta. 2017, so ina uru wa Kenyatta. Hea dumarati maki waka. Hey, oh, now that get here, get that go muturi, oh, get that go ajigi, oh, get that go ngangya. Ani dari kiri dia ni orang matari. Jadi kau melarang hati itu tu, doket ramu tu. Nau akan hidup akan. Mata aku lazim misalnya muru, nama mata aku erodi, bukan mata aku eromusiga. Jauh lah mungkin kau, etari kulita baru muru, tali baru kau tu barang. Kati kau yang lain. Wajar tu, kau hidup kau nunggak kenyum. Na wakaeli tutu, anu malayi ulia tutu, umudu noto laki lila ngara kuhu, nosi tu nake noa aluge wa tawara kiyali. Kaya kutakikalo na tutu beu tiake, tiake nyake mo. Kukundu nondi mene niwe, haa, tutu ni hakiyamu lo kukirugama. Asio magu toa muturi, asio magu toa kau, nungu tirkuruma nati. Turuma uruma ya mwode heli, mena ukai, na mena hito lika takatika hako. Kuhu hauza betu utikire. Natika uluka hudu. Umanyerete kule ya nyama wiroli ya githeli. Miaka miroko ita tunakiru. Kutulaa tuwa kama kia mudo hali. Na kuya luike matale mane tikirati ni kunu kwa tuika. Kile tuke kanoko belge matukuru ma counseling, therapy. Tumate hivye. Kuona tiki. Kugiaga ukwato na president mmoja kwa tiku kutoa kwa tiku, huh? We don't need to condemn anyone. We need to advise them and to give them some therapy and some counseling to be able to live with this reality because it's an assured reality. To Kenya, aya agema wata kusiria, nikuona na tonora, ukwato na president. Lakini mami yoe, mami yoe alikuwa na kutoa kwa tiku. E matika siria hii kutoa kwa tiku kana yomo. But number two, having said that, onagetunyo mwana, naika kiri oke? Mugu.
Natale wata kona no magedie odo ni magadie madie ko diskasi rorasio kiri amuire tu ako rasio. No magadie ma kugeto ne masidio si amu hikania. Ado jono maheo kiti ako. Ona rorasio no mako heo na rore ako. Kogo na toke hanaga. Tati kiti kira kuti odo ni to kugeto ne masidio si amu hikania. Mimi ako siko mimi ana kidogo. Nah, tu hidup kena kerana muka teh, nah beker. Kau kena kerana muka teh, orang awak di dalam. Nego sok kau kaya dia. Olu kyo ke? Kau tadi gua lute, eh? Nah, tu gua tu tiga gua tua kapira. Kau kata ni mana? Kau tu tahu orang kau lembut itu, eh? Tu kisah mana mana iyo? Kira aku tu najar masih layak dekanya i. Nah, tu berbaja ira jago kubo zaidi. Tumesema tuko tayari kuunga mkono mtu ambaye si wa kabila yetu kwa mara ya kwanza in that years. So na sisi tukijipanga vile tutakuwa katika hiyo safari tusiitwe wa kabila hata sisi. Toro atumia dikuja na matika anaolele kangata. Matika kangata kogedoka le. Tidak pernah kata orang ini asin ini, tu pasti sih nak boleh buka kuih. Nego kita lah ini. Kau ketika ini safari itu aku cipang. Viri tu disema tu si orangnya cuma kasiriko, kwa sabab tu mesema mana viri yang bruto. Pia lazis ketika ini ohiri, tu cipang na cama itu tu si itu awak kabila na tu si leto awak kasiriko. We must balance these things. Toro hidiu tu dah tahu kau ni anjure, kau ketukan itu muka dia kiri. Muka tu dia, Moses kuliah jaga harus lewari. Iru kau akan kata wari, waru terlewari. Hai fraya, aku mak kuliah, muka roh ini, wari. So, ini orang lepas itu dah tahu wari dia. Rabah dia, no ini apa dia ini, mata nyihir million ni kau ni. Mula ada kau ni kau ni kiri, kiri kau ni kiri leka. No tikuenda baadhi ya tola tola hivi kanga ta tola tola kulia ina abiria iki mono na loki ya tuba mwenye na tola e kitu fahani ni amani ya rawaru alia kama hata